لله الكريم المنان المتفضل على عباده بأصناف النعم وأنواع الإحسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الديان، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث بالهدى والرحمة وصلاح القلوب والأبدان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، بل هي متتابعة بتتابع الليل والنهار. قال الله تعالى: وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. دوكزان وسلام كنت نمشكور من يزنغ سبحانه وتعالى وتوفيكي ya kutufanya mimi na wewe kupambaukiwa na siku nyingine, siku ambayo inanihitaji mimi na wewe kutekeleza taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali na yale yote aliyokataza na kutuharamishia Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile na yusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzihusia nafsi zenu vile vile katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo kwamba ametuneemesha. Neema ambazo hazihisabiki. Neema ambazo hatuzijui idadi yake ni ngapi. Bali ni neema ambazo kwamba zinafuatana fuatana kama vile mchana kuufuata usiku na usiku kuufuata mchana. Kwa maana kwamba ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba ni zenye kuendelea na kuja na kuja kila wakati. Kwa tunapaswa kuzishukuru neema hizi ambazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifanya ni neema ambazo zinatujia kila wakati. Ndio anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya Ibrahim: wa ataakum min kulli ma sa'altumu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupeni kile ambacho kwamba mmekiomba na kile ambacho kwamba hamkukiomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na lao mkitaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizokupeni Mwenyezi Mungu Subhana, bila shaka hamtoweza kuzijua na kuzihesabu idadi yake. Lakini innal insana ladhulumun kafar. Lakini hakika mwanadamu siku zote ni mwenye kuidhulumu nafsi yake kwa kutoshukuru kwa neema alizojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kafar, na ni mwenye kukataa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizomneemesha nazo. Kwa ili tuwe ni waja ambao kwamba tunakubali neema za Mwenyezi Mungu Subhana, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizotuneemesha, ikiwemo neema tukufu na kubwa aliyotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neematul hidayati li hadha din. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuneemesha kwa neema ya uongofu ya mimi na wewe tukawa ni wenye kuongoka na kuingia katika dini ya Uislamu. Hili ni jambo ambalo kwamba ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na taufiki ile haipitiwi isipokuwa kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake. Kwa hiyo neema ya kwamba mimi na wewe tumepata uongofu katika ndani ya dini ya Uislamu, hii ni neema kubwa mno ambayo kwamba mja anapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema jalla fi ulao katika suratu Al-Maida. Anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Leo nimekukamilishieni dini yenu, nikakutimizieni neema zangu juu yenu, waradhitu lakum al-islam dina, na nikakuridhieni kwamba Uislamu ndio uwe dini yenu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kairidhia dini ya Kiislamu kwamba ndio iwe dini ambayo kwamba ni yetu sisi Waislamu. Kwa hiyo kwa maana dini ambayo kwamba imeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mja akawa ni mwenye kuongoka kwa kuifuata dini kama hiyo, ni kwamba amekwenda kuipata neema aliyoitimiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba ni taufiki na hidayah katika neema ya uongofu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo hii tayari inatosha kwamba mja anakuwa na neema kubwa mno kuliko neema zote zingine. Kwa sababu kuna watu ambao kwamba wana neema nyingi lakini wamekwenda kukosa neema ya hidayah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo wanakuwa bado hawajaipata ile neema ambayo kwamba ameridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wal'abdu da'iman baina ni'mati min Allah tahtaju ila shukr wa dhanbin yahtaju fihi ila istighfar. Anasema kwamba hakika mja siku zote yule ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaishi baina ya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ambayo anahitaji yeye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama ile. Na mja huyu huyu anaishi katika dhambi, dhambi ambayo kwamba inahitaji mtu kumomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa alichomkosea. Hii inamaanisha kwamba mambo mawili haya ni mambo ambayo kwamba yanamlazimu mja katika maisha yake ya dunia. Maada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukalifisha kisheria, maada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado ameijalia roho yako ikiwa ndani ya kiwiliwili chako, basi mambo ya mawili haya kamwe mja hawezi kuyepuka. Kwa sababu siku zote mja anakuwa ndani ya neema, anakuwa ni mwenye kuzunguka ndani ya neema. Kutoka kuamka kwake mpaka jioni yake, hii yote ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomneemesha nayo, na ni neema ambayo kwamba inahitaji yeye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndani ya siku kama hii vile vile kuna mja makosa ambayo kwamba anayafanya, na makosa haya yanamhitaji mja kama huyu kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtaka msamaha. Kwa hiyo kitendo cha wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake, na kitendo cha wewe kumtaka msamaha kwa dhambi ambazo kwamba umemkosea, hizo zote vile vile ni neema ambazo kwamba zinaishi na huyu mwanadamu katika maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo siku zote mwanadamu ni mja ambaye kwamba anaishi ndani ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ili mja atambue kwamba ako ndani ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili aweze kupata kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizomneemesha, kuna baadhi ya mambo anapaswa zingatie. Kuna baadhi ya sababu anapaswa ziangalie, ndipo sasa yeye apate kumbukumbu na ukumbusho kwamba ameneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili na yeye aweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizomneemesha. Miongoni mwa sababu kama hizi za mja zinazompelekea mja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile neema alizomjalia ni ataamulu fi ni'amillahi azza wa jall wa istihdariha fi kulli lahdatin wa hinin wa adami alghaflati anha. Ni mja kukaa chini na kuzingatia na kutafakari zile neema alizomneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizonazo, aweze kuzudhurisha neema kama zile katika kila wakati ambao kwamba anaishi katika dunia kama hii. Aangalie ni neema gani alizomneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasipo na kughafilika katika neema alizomneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tuseme hivi? Kwa sababu kathira minan nas, watu wengi leo ni watu ambao kwamba wameneemeka na neema nyingi nyingi. Ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha kutokana na neema ya chakula, neema ya vinywaji, neema ya vipando, neema ya kuishi. Lakini waja hawa wanakuwa ni watu ambao kwamba hawakumbuki kumtaja Mwenyezi Mungu Subhana, wala hawakumbuki kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hizo. Kwa sababu gani? Ni neema ambazo kwamba hawajawahi kuzikosa hata siku moja miongoni mwa siku ambazo kwamba ameishi katika dunia. Bali ni neema ambazo kwamba wamezizoea kila wakati wako nazo. Kwa hiyo mja kama huyo ambaye kwamba anajipatia kawaida ya kuzizoea neema alizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa ni ngumu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizoneemeshwa. Ndipo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanitaka mimi na wewe tuwe na taamul fi ni'amillahi tabaraka wa ta'ala, tuwe na mazingatio, tuwe ni wenye kutafakari kwa neema ambazo kwamba ametuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiulize, je, neema kama hizi lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuziondesha siku miongoni mwa siku, sisi tutakuwa na hali gani? Je, neema kama hizi ambazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuzidumisha, akaamua kwamba neema kama hizi azipunguze, je, mimi na wewe tutakuwa hali gani kwa wale ambao kwamba tumezoea neema kama hizi alizotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo kwa kufikiria mambo kama haya, kwa kuzingatia mambo kama haya, ndipo sasa mja anapata fikra ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizomneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili neema zile ziweze kubakia na zisiwe ni zenye kuondoka.
ndo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Fatir, anasema ya ayyun nas, enyi watu. Hakusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waumini wale Waislamu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuwazungumzia watu wote kwa jumla, kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaneemesha mu'minuhum wa kafiruhum, watu wote kwa jumla. Kwa anasema ya ayyun nas, enyi watu, udhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizokuneemesheni juu yenu. Kisha anawauliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum min as-samai wal ardh, je, kuna muumba mwingine asiyekuwa mimi Mola wenu mlezi ambaye kwamba anawaruzukuni kutokamana na mbinguni na ardhini? Kutokamana na mbinguni anawaletea mvua ambayo kwamba mvua kama ile katika ardhi inakuwa ni yenye kunyweza ile mimea ambayo kwamba mmeipanda kisha mkapata riziki na neema ya chakula. Je, kuna mwingine yeyote ambaye kwamba ni mwenye kuyafanya mambo kama haya? Basi ikiwa hakuna, udhkuru ni'matallahi alaykum, basi kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya yote hayaji isipokuwa kwa mja kutafakari na kuziangalia zile neema alizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitofautisha na yule ambaye kwamba amekwenda kuzikosa neema kama hizi. Kwa maana hii ndipo sa mja anapelekewa yeye kuzikumbuka na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizomneemesha. Ama miongoni mwa sababu ambayo inampelekea mja vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizomjalia, huwa an yanzura kullu wahid minna ila man huwa asfala minhu, ni kila mmoja wetu kumwangalia mwenzake yule ambaye kwamba yuko chini yake kineema katika dunia. Yani usimwangalie mtu aliyejua, bali muangalie mtu ambaye kwamba yuko chini. Ile kidogo ambacho kwamba uko nacho alichokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muangalie aliyoko chini yake ambaye kwamba umemshinda na kidogo kama kile. Kwa kulifanya hili, bila shaka utarudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha neema ambayo kwamba ni ndogo, lakini vile vile bado unajihesabu kama wewe uko juu kulingamana yule ambaye kwamba yuko chini yako na kuikosa neema ambayo kwamba uko nayo. Ndio anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim na akaipokea Ahmad katika musnadi wake, anasema undhuru ila man asfala minkum, siku zote katika maisha muangalie yule ambaye kwamba yuko chini yako. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, na wala usimwangalie yule ambaye kwamba yuko juu yako. Kwa maana unapomwangalia yule ambaye kwamba yuko juu yako, anasema fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, pindi unapomwangalia mtu ambaye kwamba yuko chini yako, basi na kumwangalia mtu ambaye kwamba yuko juu yako, basi hii inakupelekea wewe kwenda kutozidharau neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizokuneemesha. Lakini pindi utakuwa ni mwenye kuacha kumwangalia mtu ambaye kwamba yuko chini yako, na ukataka kumwangalia mtu ambaye kwamba yuko juu yako kwa zile neema alizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka utakuwa ni mwenye kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile kidogo aliyokuruzuku nayo. Kwa sababu gani? Tayari umejijengea sifa ya kwamba mimi nataka kuwa mtu kama yule. Kwa maana hii unakuwa ni mwenye kukosa shukrani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zile kidogo alizotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili tuwe ni waje ambao kwamba tunamshukuru ama tunazishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza tunapaswa kuangalia wale ambao kwamba wako chini yetu kulingamana zile neema ambazo kwamba ametuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo sasa tutapata sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizotuneemesha hata kama ni kidogo. Ama sababu ya tatu ambayo kwamba mja anapaswa kuizingatia ili kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake, wa an ya'lama anna Allah Ta'ala yas'aluhu yawm al-qiyamati an shukuri hadhihi ni'am, ni mja kujua kwamba na kutambua kwamba siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumuuliza juu ya shukrani ya neema alizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi kama hii. Anasema jalla fi 'ulahu thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im, thumma la tusalunna yawma idhin an shukri ma an'ama Allahu bihi alaykum min as-sihhati wal amni wal rizqi wa ghayri dhalik, kisha siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo atawauliza waja wake juu ya shukrani ya neema alizowaneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa duniani. Je, walimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama inavyotakikana, ama walikuwa ni wenye kukufuru kwa neema alizowaneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Na ikiwa watakuwa ni watu ambao kwamba wameshukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakuwa ni wenye kufaulu. Lakini kinyume chake watakuwa ni watu ambao kwamba wamekufuru, na yote imepelekewa kwa kutozingatia kwamba mja ataulizwa siku ya kiyama kwa neema alizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume alayhi afdalu salatu wassalam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Tirmidhi. Anasema inna awwala ma yus'alu يوم القيامة عنه. Hakika kitu cha kwanza ambacho kwamba ataulizwa mja siku ya kiyama, yani al-abda min an-naum, yani kuulizwa mja kuhusiana na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu cha kwanza ambacho kwamba ataulizwa, ataambiwa an yuqala lahu alam nasiha laka jismaka wa nuriyaka min al-ma'i barid, je hatukujalia kiwiliwili chako kikawa ni kiwiliwili ambacho kwamba kina afya, hatukukujalia muonekano wako ukawa ni muonekano ambao kwamba una nguvu, je nguvu zile ambazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupatia katika ujana wako ulizifanyia nini? Je, ulimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama ulimkufuru pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kiwiliwili kilicho na nguvu? Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukunywesha maji yaliyokuwa baridi ukawa ni mwenye kujifikisha pale ambapo kwamba ulikuwa na kiu, kiasi cha kwamba ilikuwa hakuna sehemu ya kupata maji isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia neema kama hii? Je, umemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hizi? Kwa hizi ni baadhi ya neema ambazo kwamba wataulizwa waja. Lakini faida ya jambo la kwanza ambalo kwamba ataulizwa mja kutokana na neema ni mja ataulizwa katika neema ni jinsi gani alikuwa ni mwenye kuzishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizomneemesha. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa kuzingatia sababu hizi na kuziangalia sababu hizi, ndipo sasa zitatupelekea mimi na wewe tuwe ni waja ambao kwamba tunazikumbuka neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zinatupelekea mimi na wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo kwamba ametuneemesha. Lakini ikiwa tayari tumekumbuka na kujua tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake, ni jinsi gani ama ni vipi mja anapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema tukufu alizomneemesha? Anasema Ibn Qayyim rahimahullah fi kitabihi Madarijus Salikin, anasema yakunu shukuru bil qalbi wa bil lisani wa bil jawari, kwamba mja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inafungamanishwa na nguzo tatu, ikiwemo nguzo ya mwanzo ni mja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia moyo wake, na mja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wake, na mja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kiwiliwili chake. Kwa hivyo ni viungo ambavyo kwamba amepatiwa mja, lakini ndivyo viungo ambavyo kwamba vinatumika ili mja kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kivipi? Bimaana ni moyo wa mwanadamu ukubali kwamba ile neema aliyopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema tukufu. Akubali kwamba hii neema ambayo kwamba amepatiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema ambayo kwamba haitoki kwa yoyote mwingine mwenye kuneemesha isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hana mshirika. Ndio anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mabikum min ni'matin fa min Allah. Basi neema yoyote ambayo kwamba amekupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mkumbuke neema hiyo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema yoyote ambayo kwamba utaiona katika maisha yako imekugeukia ukipata kwamba hii ni mfano wa neema ya Mwenyezi Mungu Subhana, basi kumbuka neema hiyo vile vile ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pasipo kukana. Kwa hiyo ni mje kukubali katika moyo wake kwamba neema alizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema tukufu, ni neema ambazo kwamba zinamtosheleza, na anayemneemesha hakuna mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba amezileta neema kama hizi. Kwa kulifanya hili, mja atakuwa amemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina kumkufuru. Ama nguzo ya pili ambayo kwamba ni kumshukuru mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema zake, kushukuru kupitia ulimi, ni mja kukubali kwa matamshi. Ni mja kukubali kwa matamshi, kwa kutamka ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hakika ndiye ambaye kwamba amemneemesha neema zake. Na vile vile sikutamka peke yake kwamba amekubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali awe ni mwenye kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo kwamba amemneemesha. Na kwa kuzungumzia neema ambazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha, pasi na kukufuru wala pasi na kuingiza kibri ndani ya neema kama zile. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumbainishia mja wake Muhammad neema alizomneemesha. Anasema wajadaka a'ilan fa'aghna, kwamba hakika tulikupata wewe ukiwa maskini au una kitu, kisha tukawa ni wenye kukufanya tajiri.
Kisha baada ya kumkumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume alayhi afdalu salatu wasalam akamwamrisha kwa kauli yake akimwambia wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Ama kwa neema alizokuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fahadith, takallam, zungumza kuhusiana neema ambazo kwamba amekuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasipo kufuru katika mazungumzo yako kama yani. Kwa maana kuna wengine ambao kwamba wazungumzia neema ambazo kwamba wameneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ndani yake kukaingia kibri, ndani yake kukaingia ujubu, ndani yake kukaingia ria kwa ajili ya kujionyesha. Bali haya ni mambo ambayo kwamba pindi mja anapozungumzia neema zake anapaswa kujiweka mbali na kujiepusha na mambo kama haya, ndiposa neema kama hili au amemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya ulimi kisawa sawa. Kwa hiyo mje kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi ni kulikubali kimatamshi na vile vile kuzungumzia neema alizomneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mje kama huyo. Ama nguzo ya mwisho ambayo kwamba mje anapaswa kumshukuria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ajawarihi, kiwiliwili na viungo alivyompatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana ni mje anapaswa kuvifanya viungo vyake hivi viwe vinamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vinatokeleza taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyafuata maamrisho ya Jalla fi'ala kisawa sawa. Kwa kulifanya hivi mja atakuwa amekwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kiwiliwili chake. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuambia watu wa Daud, "I'malu ala Daud shukran." Fanyeni vitendo vyema kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizowaneemesheni. Anasema na Aisha radhiyallahu anha katika hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari wa Muslim, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli al-laila hatta tatafattara qadamahu. Alikuwa mtume alayhi afdalu salatu wasalam akisimama kisimamo cha usiku na kutekeleza ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka miguu yake ikawa ni yenye kuvimba. Na Aisha akashindwa kuvumilia akamwaliza bwana mtume Muhammad sallam, "Limadha tasma'u hadha?" Kwa nini unalifanya jambo kama hili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari kad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari amekusha kusamehe madhambi ambayo kwamba ametangulia na madhambi ambayo kwamba amepita. Kwa nini ujisumbue katika kutekeleza ibada kiasi cha kwamba unakuwa ni mwenye kufura miguu na kujidhuru nafsi yako? Akasema mtume alayhi afdalu salatu wasalam, afala akunu abdan shakura. Nisiwe mja ambaye kwamba na shukrani mbele ya Mola wangu mlezi aliyenipatia uhai, aliyenipatia neema ya mimi kunipatia taufiki kutekeleza ibada zake mpaka nikavumba miguu. Kwa nini simshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtekelezea toa zake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kwa kutumia kiwiliwili changu kama sina kitu cha kumlipa? Kwa hiyo tunapata mtume alayhi afdalu salatu wasalam ametumia kiwiliwili chake katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo kwamba amemneemesha. Kwa hiyo mimi na wewe, ili tumemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kiwiliwili chetu ambacho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepatia katika siha njema. Tuwe ni watu ambao kwamba tunatekeleza ibada, tunazifanya taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila amali ambayo kwamba yukaribuna ila Allah Azza wa Jalla bistimali aljawarihi tunapaswa kukimbilia na kuitekeleza, ili tuwe ni watu ambao kwamba jukumu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumshukuru tumekwenda kumshukuru kama ipasavyo kwa kuzitumia nguzo za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nas'alullah Rabbal Arsh al-Karim an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh.